Hatimaye sasa ni kwenye episode ya mwisho. Hii ndio episode ambayo inakamilisha basi season yetu hii ya Boys Boys. Karibu sasa katika episode ya 23. Tunaitaga season finale. Kwa hivyo kumbe ulikuwa unavunja mapenzi ya Pete pamoja na Kaupan kwa mipango maalumu, si ndio mama eh? Ndio maana nilikuambia wewe. Nilikuambia mimi wakati tunazungumza kwamba utakuja tu kurejea wewe mwenyewe tena na utaniomba mimi msamaha. Unabisha sikukwambia? Basi bibi anacheka. Kamwambia sasa umeweza kuona eh? Kuongeaongea sio vizuri sana. Angalia jinsi walivyokuwa na furaha sasa hivi. Wana furaha kweli kweli yani. Kini? Umejionea lakini? Akamwambia tazama jinsi ambavyo wanapendana wao kwao. Yaani wana furaha watoto wangu wanapendana kweli kweli. Basi bibi anacheka na tabasamu na hiyo. Akamwambia basi bibi naomba unisamehe sana. Akamwambia naomba unisamehe sana kwa kila kitu kilichotokea. Basi bibi alicheka kweli kweli. Anasema kwa kweli nina furaha sana. Mimi kila kitu ninachowaambia jamani naelewa ninachosema. Nina furaha sana. Basi bibi kutokana na furaha aliyokuwa nayo alianza kuwaonesha mbwembwe za kucheza na nini. Tazama bibi jinsi ambavyo ana dance na nini. Basi unaweza kuona Mrs. Polly alianza kumwambia bibi hebu kuwa makini kidogo. Maana yake usije ukaumia sasa. Na kutokana na kwamba anamheshimu sana, basi alikosa pause kumtazama akiwa anaendelea kudance namna hiyo. Lakini uhalisia ni kwamba bibi alikuwa amepanga mipango ambayo uhakika ni kwamba alikubali kwamba sasa mipango yake imekwenda vizuri. Basi leo ikawa ndio siku ambayo kijana huyu wa kuitwa Tony akiwa ameamua sasa baada ya kuwa ametimuliwa katika mjengo huu, leo akawa ameamua atafungasha fungasha na kusepa zake. Tunaonesha basi yale matukio mawili matatu ambayo basi tangu alipoingia mjengoni alikuwa amekamatana kweli kweli na Pete. Akiwa naamini sasa Pete ndo brother yake, yani kwa maana ndo kaka mtu, kwa maana ya kwamba hajawahi kuwa na kaka wala hajawahi kuwa na mdogo mtu popote pale. Mtu pekee ambaye angeweza kusema basi alikuwa ni brother yake ama mdogo wake ni yule Fat ambaye ndo mjukuu sasa wa bibi, ambaye basi amekuwa akitafutwa kwa muda mrefu sana bila mafanikio yoyote. Amekuwa akikumbuka wakati huu anapoondoka jinsi ambavyo bibi amekuwa akimuonesha upendo zile siku ambazo alipata time akiwa na mtoto mzuri Pat, sherehe za hapa na pale walipokuwa pia pamoja na bibi yake wa kutokea kijijini kule Mrs. Jam. Mambo mengi tu ambayo yalijitokeza hata siku aliyorudi. Anakumbuka hata siku ya kwanza jinsi ilivyokuwa wakati alipokuwa ndo ameingia tu na siku hiyo wakawa wameketi mezani kupata chakula pamoja. Hakika ni kumbukumbu nyingi sana ambazo basi unaweza kuona wazi kwamba zinatengeneza kumbukumbu ambayo inaweza kumfanya mtu kutamani kuendelea kuishi katika eneo hili. Lakini sasa basi kwa sababu mwenye nyumba hataki, unakuwa huna namna nyingine. Basi mtazame kijana akaamua kushuka ngazi taratibu akiwa sasa anajua kwamba ndo mwisho wa kuishi hapa, na anajua kwamba sasa hatopata nafasi tena, labda pengine hata yakuwa karibu na watu wa familia. Wakati huo basi pale ndani Pauni akiwa anaendelea kufanya usafi, kijana akawa anapita pale na sanduku lake la nguo. Ndo anasepa namna hiyo taratibu namna hiyo polepole. Basi lakini ukiangalia hapa Pauni akiwa anamtazama hivi alijawa na hisia sana. Akamwambia lakini Tony, kwani Tony unaenda wapi? Unakwenda wapi Tony? Tony anashindwa hata kujibu chochote. Lakini alianza kuzungumza huku machozi yake yanamtoka. Akamwambia naomba tafadhali unisaidie kuaga watu wote katika familia hii. Nafikiri ndo wakati wangu wa kuaga sasa. Na uenda basi nikiendelea kusema naendelea kukaa hapa, magari ya huko kwetu kidogo ni tabu kuyapata. Kwa hiyo naendelea kuchelewa. Basi akawa amekamata sanduku lake anaendelea kuondoka taratibu. Miguu kwa kweli ilikuwa ni mizito. Yaani kila anapojaribu anatamani mtu amwambie usiondoke. Basi bibi alikuwa ametokea wakati huo huo akamfuata. Akamwambia chukua hii. Basi kumbuka huo ndo ule mkufu ambao Tony alikuwa amempatia bibi, na akamwambia kwamba nimeona niurudishe mkufu huu kwa sababu mwenye mkufu aliamua kwamba mkufu huu inabidi nibaki nao mpaka siku utakao nikutana nao. Lakini mimi nimeonelea kwamba natakiwa kuurudisha. Sasa anamwambia lakini bado Fat hajakubali kwamba niurudishe huu mkufu. Kumbuka huu ni wa Fat sio wa kwangu. Akamwambia lakini nadhani ulisema kwamba Fat ndo alikuomba utunze huu mkufu, si ndio? Akamwambia sasa unatakiwa kuutunza. Kaa nao, sio tu kwamba eti unirudishie mimi. Kaa nao kwa sababu huwezi kujua Fat atakapokuja, labda pengine atakuuliza juu ya mkufu huu au kuna nini kingine. Sasa kijana haelewi. Akamwambia au nadhani kwamba wewe hauhusiani kabisa na hii familia yetu ya Insarat. Nani amekwambia hauhusiani na hii familia yetu ya Insarat? Ni nani huyo ambaye amekwambia wewe huna undugu na familia yetu ya Insarat? Kijana akawa kama vile bado hajamuelewa bibi. Sasa akaweka sura yake upole. Akamwambia wewe umenifanya mimi nikupende alafu nataka kuleta mambo ya ajabu.
Eh, wewe umeshanifanya mimi nimekuamini, nimekupenda. Au unadhani kwamba unaweza kuondoka tu kirahisi rahisi ndani hapa katika nyumba yangu hii? Siwezi kuruhusu upumbavu kama huo. Basi bibi akawa ameonyesha upendo wake wa dhati kabisa. Mabibi na mabwana, break inayofuata basi itakuwa ndio break inayotumalizia nusu yetu ya mwisho kama ambavyo unaweza kuona. Hii ndio episode ya mwisho, episode ya 23. E, na unaweza kuona jinsi ambavyo mambo yananoga namna hii. Hakika ni bonge moja la season, mabibi na mabwana. Episode 23, boys, boys. Na hapo basi ndipo tunarejea kupata kuona nini basi kitafuata baada ya hapo. Ukizingatia basi bibi ameamua kukubali kijana baki katika mjengo huu. Loko kita cha, katpanyenga. Anamwambia unadhani unaweza kuondoka tu kirahisi rahisi na katika nyumba yangu hapa? Mimi siwezi kuruhusu kitu kama hicho. Ushanifanya mimi nimekupenda wewe kijana. Jingma? Eh, si niko sahihi eh? Sasa watu wote ambao basi ni katika familia hii, ni ndugu katika familia hii, walikuwa wamejibanza tu mahala fulani na walikuwa wanajiandaa katika kumsurprise kijana Tony. Na yeye hakujua, akasema lakini bibi unafanya kitu gani hapa? Sasa tunakusalimia wewe ndo mwenzetu mpya katika familia yetu. Basi wakawa wanamkaribisha rasmi. Peter anamwambia Tony kwamba sasa uwezi tena kuondoka. Kumbuka sasa wewe ni wa hapa nyumbani. Wewe ni mtoto wa hapa kabisa. Wewe ndio kaka yangu. Mwambia mimi nakuchukulia wewe pia kama mdogo wangu. Lakini kumbuka kwamba basi wote tunakuhitaji. Tunakuona wewe ni mtu muhimu kabisa na tunakuthamini. Basi na Mrs. Pauline naye akamwambia hakika tumegundua wewe ni mtu mzuri sana. Na mimi naona una deserve kabisa, yani unastahili kabisa kuwa na mwanangu. Kwa hiyo basi hapo akawa amepata baraka zote. Kijana akawa anajiumama, anasema lakini hivi unataka kuniambia kwamba yani siwezi kuondoka kabisa? Basi unaambiwa Pat naye akaanza kufurahia. Anamwambia sasa wewe ni wa familia yetu. Na Mrs. Jam naye yuko hapa. Sasa Mrs. Jam ni yule bibi yake wa kule kijijini. Kumbe walishaenda kumchukua kitambo kabisa. Wakampeleka saluni, wakampiga sop na nini. Basi bibi amerudi anang'aa kulikweli. Sasa wamepewa hifadhi katika mjengo huu. Anasema kuanzia sasa uwezi kuniambia mambo ya hovyo hovyo. Sawa bwana? Na sasa unatakiwa kuniita Lady Jam, sio Mrs. Jam tena. Sindio eh? Basi watu wanacheka kulikweli. Kumbuka huyu bibi naye ana mbwembwe na vituko kulikweli. Kwa hiyo basi ikawa ndio hapo wamekutana yeye na mjukuu wake. Na basi wakawa nafurahia. Sasa viatu vyenyewe walivyopewa kutembelea hawe. Kwa hiyo sasa akawa anadondoka na nini. Basi ikawa ni familia inafurahi kwa pamoja kutokana na mbwembwe za hapa na pale na mambo ambayo yalijitokeza hapo awali. Tazama bibi alifurahia sana. Akasema sasa huyu ataishi na sisi hapa. Tutawapatia mahala pa kuishi. Kuna nyumba hapa. Nyumba yetu ni kubwa kabisa. Wote mnastahili kuishi hapa pamoja na sisi. Kuhusiana na wewe? Yako. Jahaito. Utakuwa ni mjukuu wangu ambaye nimeamua kumchukua kwa ajili ya kumlea. Tony. Basi ikawa ni kitu ambacho hakika Tony hakuamini kusikia kwa masikio yake. Ukizingatia kwamba kijana maisha yake yote amekulia kwa tabu sana. Bibi aliamua kwamba sasa amemchukua rasmi kama mjukuu wake. Anasema wewe utakuwa ni mjukuu wangu, nimekuchukua mjukuu wangu wa kumlelea. Kwa hiyo basi bibi ameamua kwamba huyu sasa atakuwa rasmi ni mjukuu wake. Ameamua kwa moyo mmoja. Basi unaweza kuona na Tony naye akakubaliana moja kwa moja na bibi kwa kile ambacho bibi ameamua kumwambia. Hii inaonyesha wazi kwamba sasa mambo ni sawa kabisa katika familia, wameamua kuwa na umoja kwamba wataishi kwa upendo. Kijana aamini kinachotokea. Basi wamekumbatiana pale kwa upendo kabisa. Na unaweza kuona Mrs. Jam naye ambaye anasema anataka kuitwa Lady Jam, naye alikuja kumkumbatia Tony kwa mgongoni. Basi hivyo ndivyo ambavyo tunaikamilisha episode hii. Lakini kumbuka basi bado hatujamuona huyo Fat. Huyo ambaye sasa inasemekana ndio mjukuu halisi wa bibi. Unajua kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nikwambie. Kama ikiwa unataka kufanya kitu kizuri, inabidi uniambie ili nikusupport. Lakini pia ningependa kukushukuru kwa sababu umekuwa ukinisaidia sana, umemsaidia Dean, yaani umetusaidia sana. Hata bibi unajua alipokufukuza, roho yangu iliniuma sana. Mimi sihitaji chochote Pete. Kama unadhani labda kuna kitu unahitaji kukuomba, mimi sihitaji chochote. Akamwambia sawa. Basi hebu utakuja kuniambia ikiwa basi utakaa na kufikiria, utakuja kuniambia kitu gani ambacho unakihitaji. Lakini kumbuka kwamba nimekupa muda, unaweza kutafakari na baadaye ukipata majibu basi unaweza kuja
na ukaniambia kitu gani ambacho wewe unataka. Sawa nana. Akamwambia sikiliza nikwambie, unajua siku hizi nimekuwa kama mtu wa tofauti kabisa. Maisha yangu yamepitia milima na mabonde mengi sana. Na sikujua kama mimi Tony wa leo ambaye basi nimekuwa yatima miaka yote nitapata familia ya kuishi nayo karibu. Akiwa anamtazama kwa huzuni namna hii, basi Pete naye alitabasamu kutokana na kwamba ameamini sasa kwamba tayari kile ambacho Mungu alikuwa ameamua au amekikusudia basi kimetimia. Ambaye unajua hukuweza kuanza haraka haraka kwamba nini ambacho kinakuja mbele, lakini nataka nikuambie mimi bado ni mtu yule yule ambaye nilikuwa nakuamini tangu awali. Basi wakati huu wakiwa wanazungumza anamwambia, lakini Mr. Pete, nadhani huku nje kuna baridi kali kidogo, na sio hivyo tu, na mimi unajua ni mtu fulani ambaye napenda aina fulani ya maua, garden na nini, lakini kukaa hapa naona kama inanishinda hivi. Kumbuka pale walipo basi ni pembezoni kama mwa bahari hivi, kwa hiyo kuna upepo mkali sana. Akamwambia asante sana tena kwa mara nyingine kaka. Wewe sasa na mimi tumekuwa ni mtu na kaka yake. Basi wakawa wameelewana na wakawa wamepongezana kwa design hiyo, na mambo basi yakawa ni mazuri kweli kweli. Boys boys hiyo. Na unaweza kuona sasa basi kuna kile ambacho wanakikusudia baada ya hapa. Anamwambia mwanangu sikia nikwambie. Usikae kama ukaja kunifikiria jambo lolote baya tena kuanzia leo. Basi wakawa wanazungumza na utani utani wao kama vile wanatishiana kurushana rushana kule chini kwenye bahari na nini. Vitu kama hivyo, na hii tu ni katika kufanya basi vitu fulani vya kuwafanya wapate kufurahi. Basi unaweza kuona michezo michezo ya hapa na pale, ikawa basi ndio imekolea namna hiyo, wakiwa wanacheza cheza ule usiku na nini katika kufurahia umoja wao na ukaribu wao. Anamwambia wewe ulidhani mimi nitakuchukulia poa mzee, lazima nikupambanie. Sasa vipi kuhusiana na Talo? Basi upande huu wa pili tunamwona Talo ambaye alikuwa na ndoto ya kuwa shefu mzuri akijaribu kujipambania. Baada ya kuona kwamba maisha yake yamejaa upweke na nini, aliamua kuishi maisha yake mwenyewe, na anajiambia kwamba ataendelea kuishi vivyoote vile itakavyowezekana ili kusudi apate furaha. Lakini tazama upande wa pili, anakuwa kama anaona basi amepata rafiki, mtu wa kumfariji. Akamwambia lakini wewe si Talo, acha nikwambie kwamba mimi nitakuwa karibu na wewe wakati wote. Kitu chochote kile ambacho utapenda kula mimi nitakununulia. Basi ikawa ni kana kwamba anajifariji mwenyewe kwa nafsi yake kwamba yupo mtu kwa ajili yake, kwa sababu amejaribu mambo mengi sana katika kujaribu kuwa na company, kujiweka karibu na watu, lakini mambo mengi ni kama yamekataa. Kwa hiyo basi nafsini mwake ni kama anajiambia kwamba amepata mtu ambaye anaweza kumtunza, mtu ambaye anaweza kumjali, mtu ambaye anaweza kumwangalia kwa ukaribu sana, mtu ambaye anaweza kumpenda kwa moyo wake wote, kumlisha chakula, mambo kama hayo, kuwa karibu naye, kumfariji, kupiga naye story na vitu kama hivyo. Lakini upande wa pili tunakuja basi tunamuona Pauldin ameamua sasa kwamba anataka kwenda kwenye masuala yake yale ya safari zake za masuala ya utalii. Kumbuka kijana ameamua sasa atajikita katika masuala hayo zaidi. Hii inaonyesha wazi kwamba katika masuala yote ambayo basi yanahusiana na familia hii na biashara za hoteli na mambo kama hayo, huenda labda pengine basi sio fani ya kijana huyu, na kwamba basi mtu kama Pete ndo mtu sahihi ambaye anaweza kuendesha serikali ya hoteli au management kumanage hoteli. Basi kijana hapa akamwaga mzee wake vizuri kabisa. Baba alimpa baraka zake zote kwamba mwanangu unaenda salama, fanya yale ambayo unaamini yatakufurahisha, na ana lengo lengo na machozi anapomwona mwanae anaondoka. Hii yote inaonyesha kwamba basi alimpenda sana mwanae na alitamani sana angeweza kupata time naye zaidi. Lakini sasa unaweza kuona alimtamkia maneno yote ya baraka. Anambia kijana wangu naenda kufanikiwe. Fanya kila kitu kama ambavyo nimekubariki, nenda ukafanikiwe. Basi unaweza kuona upande huu mzee sasa naye akaanza kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na vitu serious ambavyo vinahusiana na kampuni katika kujifunza kujenga na kuendeleza kampuni hiyo. Basi upande wa pili, bibi kama kawaida akiwa na Aunt Pili, basi waliketi pamoja pale na wakiwa wanatazama televisheni vipindi vya kufurahisha. Basi stories zikaanza. Hebu niambie unatazama mchezo gani bibi? Bibi akasema mimi kama kawaida yangu huwa napenda kutazama vitu ambavyo vinaifanya nipende kukaa muda mrefu nikifurahi. Basi anamwambia unajua kabisa kwamba Kaopan ni mjamzito, si ndio? Bibi alikuwa hajui, lakini alipoletewa habari kwamba Kaopan ni mjamzito, basi walishangilia kulikweli. Ah, Panket Pauni, mmesikia habari njema? Sasa nitakuja kupata mjukuu sasa na mimi jamani, Jamani familia yangu itakuja kupata mtoto hivi karibuni. Basi unaambiwa zikawa ni shangwe. Sasa wewe umejua muda mrefu kiasi gani? Je, ni mtoto wa kiume au ni wa kike? Basi unaanza kuona Mrs. Pauli anasema acha mimi niondoke. Wewe umekuja kunikatisha hapa, nilikuwa naangalia game. Alafu unaniambia habari nusu nusu. Mimi nilitaka tu nikuogopeshe bwana. Wewe mpumbavu kabisa. Yaani kumbe umekuja hapa kunitania mimi? Tafadhali bwana, acha utani wa namna hiyo. Utani gani namna hiyo? Basi akamwambia tafadhali niambie ulichokuwa unaniambia ni ukweli basi. Lakini nataka nikuambie kwamba na wewe pia nakupenda sana. Napenda kile unachopenda pia.
Sisi mpenzo tong krong jai hika. Lakini nafurahishwa sana pia kwamba basi angalau katika familia hii patakuwa na mgeni hivi karibu. Sasa tazama mwenye ujauzito ni mwingine. Yeah. Lakini anahetapika ni kijana. Eh, si unajua tena haya mambo. Hebu niambie na wewe pia kama ni mwanadada basi ni wakati gani ambapo iliwahi kutokea hii wewe ndio mjamzito lakini baba ndo anapata dalili zote. Hivi ni kweli pia kwamba basi tunapozungumzia kwamba mama anaweza kuwa mjamzito lakini zile side effects zile athari mbalimbali ambazo mama mjamzito anazipitia. Kwamba eti baba anaweza kuzibeba. Hebu niambie hapo kwenye comment kama hayo ambayo basi na mimi nimeyasikia. Ndivyo ambavyo na wewe pia labda pengine uliwahi kusikia. Nina imani kwamba pia wakati utakapokuwa na comment utaniambia jina lako ni nani na unaitazama hii ukiwa pande zipi. Sasa tazama hapa basi Patty pamoja na Tony nao walipata muda wa kuwa pamoja na kama kawaida kutokana na ile ambayo basi tunasema fani ambayo anaipenda binti huyu Pat katika kujirekodi rekodi vitu na kuviweka katika mtandao basi alipata nafasi ya kuanza kujirekodi akiwa pamoja na Tony. Basi walianza kufurahia pamoja wanakula vyakula ambavyo basi binti alikuwa anavitengeneza akiwa katika mgahawa wa mamake. Yote hii basi ni katika kuboresha ule umoja wao na upendo ambao wako kama ambavyo unaweza kuona. Aha, upande wa pili kama ambavyo unaweza kuona basi Tony aliamua kujiunga na masomo kuingia darasani katika kuongezea elimu. Kumbuka katika maisha yake yote hakuwahi kubahatika kupata mtu wa kumsomesha. Sasa bibi akawa amejitokea amejitolea katika kumsomesha. Basi leo kijana akiwa ameketi mahala fulani katika benchi barabarani anapunga upepo. Anasema sijui kama huyu jamaa atakuja kurudi tena. Mara zote nimekuwa nikisubiri lakini naona kimya. Wakati tunayasikia hayo, huyu ndo mtu sasa ambaye tulikuwa tunatamani kumuona. Pana mtu ambaye anatokea kwa mbali kule na huyo ndo mjukuu halisi wa bibi ambaye basi anaitwa Fat. Kama ambavyo unajua basi familia ya bibi ilikuwa imempoteza mtu maalumu kabisa ambaye basi naweza kusema ni mtoto wa bibi mkubwa wa kiume. Sasa yule mtoto wa bibi huyu ndio mwanao mtoto wao wa kiume ambaye basi inaposemekana kwamba walikufa kwenye ajali basi huyu ndo kijana aliyesalia. Anarudi akiwa tayari amekwisha kuwa kijana mkubwa kabisa. Na huyu ndo tulimuona katika ile benzi ambayo ilikwenda kuagiza vitu fulani. Anamwambia oya mwamba vipi hautaki kula leo? Tuenzetu mwanangu tukapige msosi. Basi mtazame sura yake. Jinsi alivyokuwa vile mtoto ndivyo anavyotabasamu hata akiwa mtu mzima. Basi kijana Tony akashangaa sana. Anamwambia Pat, ni wewe mwanangu? Anamwambia ndio mimi mwanangu. Ni kweli ni wewe mwanangu? Basi walikumbatiana. Unaweza kuona kwamba kumbe Fat naye alikuwa akimfuatilia Tony taratibu. Na tangu mwanzo walipokutana walipokuwa wadogo, basi alijua kwamba huyu ni mtu sahihi kabisa ambaye naweza kuunga mkono kama ataamua kuchagua kuwa sehemu ya familia yangu. Yote haya tunajifunza kwa haraka haraka ya kwamba wakati mwingine kuwa mwaminifu na mkarimu ni kitu kizuri sana. Basi walipata muda wa kupiga story. Mwanangu mimi siishi tena pande hizi ujue. Nimekuwa nikiuliza watu wengi ni wapi ulikuelekea, nikaambiwa ulikuwa kijijini kule. Wanapopaita Chiang Mai na baadaye ukasafiri kuondoka kule. Na nimejua sasa ni wapi ambapo unaishi kwamba sasa hivi unaishi na familia ya Inside. Kwambia lakini mzee kwa nini hutaki kurudi nyumbani? Unajua kila mtu anakutafuta wewe tu. Kwambia mimi siku moja nitarejea. Wala usiwe na shaka nitarejea tu. Lakini kwa sasa sidhani kama nitarejea. Kwambia nafikiri bado kwa sasa sijawa tayari. Sasa kwa nini unasema kwamba mwanangu kwa sasa bado hujawa tayari? Anamwambia sijawa tayari kwa sababu yako wewe. Wazazi walionilea mimi kwa kusema ukweli ni kwamba kitu pekee ambacho walinishauri waliniomba nikupe wewe nafasi zaidi. Unajua unapozungumza na mtu na unamwona ana afya nzuri, ana furaha, anacheka, anatabasamu, basi unajua kwamba pale mahala alipo ni sehemu sahihi kabisa. Kwa hivyo wewe umenipa mimi vitu vingi sana nimejifunza. Na nafikiri katika maisha yangu huu ndio wakati sahihi wa mimi kukulipa kwa kile ambacho umewahi kunitendea mimi katika maisha. Basi wakiwa wanazungumza wakiwa wawili pale, unaweza kuona ni vijana wawili fulani warembo. Mimi natumia neno warembo. Mahandsome na hiyo. Basi wakawa wanapiga story. Huyu ndo mjukuu wa bibi ambaye sasa naye anasema hayuko tayari kujichanganya kwanza kwenye familia ya bibi. Anamwachia chia kwanza kijana apate kula shav namna hiyo. Some kidogo na nini apate kula matunda katika familia ya matajiri. Alafu anaamini kwamba basi kuna siku atarudi. Basi anasema leo amemwambia kwa wazi wazi kwamba mimi nataka nikushukuru kwa sababu ninaamini kwa wema ambao umewahi kunitendea kwenye maisha yangu, basi nina vitu vingi sana ambavyo napaswa kukushukuru. Basi unaweza kumuona Tony baada ya kumuona Fat alifurahi sana, na kitu pekee ambacho sasa anajaribu kukifanya wakati huu
ni kuchukua ule mkufu ambao mara zote alikuwa akiuvaa kwa miaka yote hii. Ambia mwanangu hii ni ya kwako. Akaitoa ile chain ile necklace. Ambia hii ni ya kwako mwanangu. Sasa nataka nikupatie, hebu tafadhali chukua chain yako hii, sasa ni ruksa kuiweka ama kuitunza. Basi mwamba akaichukua chain yake, necklace yake ambayo alimkabidhi alipokuwa mdogo sana sana sana. Basi cha ajabu ni kwamba badala aipokee ile necklace akamrudishia. Akamwambia tafadhali endelea kuiweka. Mimi nitarudi tu na nikirudi nitaichukua. Kwa hiyo kwa sasa hivi endelea kuitunza. Mwambia lakini mwanangu sasa hivi sasa unaelekea. Akamwambia hapana, siwezi kukwambia ambapo unaelekea. Lakini bado nipo mizunguko mizunguko tu, siko mbali sana. Na imani kwamba basi kuona kwangu, kuniona kwangu labda pengine kutakusaidia kidogo kuelewa kwamba nipo. Lakini nataka nikwambie kuja kwangu siku nitakayokuja itakuwa ni surprise. Akamwambia kwa mwanangu kumbe ulikuwa ushajipanga kabisa Mimi napenda mambo ya surprise sana. Akamwambia kwa hiyo usijali mwanangu, nitakuja nitawaonesha. Yaani itakuwa kama surprise. Akamwambia basi mimi napenda hicho kipande cha surprise hicho kikaribie kwa sababu mimi mwenyewe napenda sana mambo ya surprise. Basi wakakumbatiana na hiyo, kijana ameshaeleza kwamba sasa anataka kuja kufanya surprise atakapoenda kwa bibi yake iwe ni kama vile surprise kwa sababu tayari amekwishapajua, ameshajua wapi ambapo Tony yupo na kama ambavyo unajua hao ni marafiki wa miaka mingi sana tangu walipokuwa watoto wadogo, basi sasa wamepata kukutana tena. Kwa hiyo hii yote inatuambia kwamba wamepata nafasi ya kufurahia kwa mara nyingine tena na wanaanza kuunganika tena kama ambavyo basi ilikuwa pale zamani. Basi kafika time na waliagana namna hii, yani kama masiara fulani tu, yule fata akaondoka zake kama anavyosema kwamba bado ana misile misile ya kupiga hapa na pale, na kwa sababu basi wazazi wake walikwisha fariki, basi amepata wazazi ambao watakuwa wanaendelea kumlea. Basi kwa mara nyingine tena ni kushukuru kwa sababu ninajua kwamba umeendelea kuifuatilia season hii kutoka mwanzo na sasa tunaelekea ukingoni, ukizingatia basi ulikuwa unatamani sana na wewe upate kuona mwisho wake utakuwa namna gani. Basi kijana anapiga simu moja kwa moja kwa mpenzi wake, anamwambia najua kuna vitu ambavyo nilikuwa nimekuahidi, lakini najua kuna kitu kimoja lazima nikuombe kwa sababu nahitaji unifanyie. Mabibi na mabwana, huu ndio mwisho wa season hii ya Boys Boys. Kama ambavyo unaweza kuona walipatana wawili wawili, yani Tony pamoja na Pat, alafu Pete pamoja na Calvin wakakubaliana kwamba basi watakwenda kwenye picnic mahala fulani na basi watafurahia kwa kupiga piga ngoma, muziki na vitu kama hivyo, na kila mmoja basi alionyesha passion yake design ya namna hiyo. Kama ambavyo unaweza kuona hii ilikuwa inaonyesha jinsi ambavyo upendo unakuwa katikati yao, na kila mmoja alionyesha mbwembwe na manjonjo yake kwa kuonesha tu kwamba yeye ni mtu ambaye basi ni wa kusocialize. Asante sana kwa time yako kwa kuwa pamoja nami kutoka katika episode ya kwanza, na hatimaye basi tunaifunga Boys Boys katika episode ya 23 ikiwa ndio finali. Asante kwa time yako, nami nakushukuru sana. Nina imani ya kwamba wewe basi kama wewe ni mpya katika kutazama au kufuatilia picha zangu ambazo nimekuwa nikizitafsiri ikiwemo hata na hii pia, basi nina imani kwamba leo utasubscribe. Fanya hivyo, nenda katika sehemu ambayo imeandikwa subscribe, hebu tafadhali subscribe, gusa hapo palipoandikwa subscribe, lakini vile vile pia gusa na alama ya kengele, na ikiwezekana basi napenda kuona basi angalau comment yako ukiwa umeandika comment, niambie wewe jina lako naitwa nani na unatokea pande zipi. Asante sana, mimi naitwa Michael Kindo, Mr. Informer, DJ Mickey.